Karibu mwedhukezi ya museze wa Lasaro Comedy, Lasaro Creatives, kuma Utisi Media, Utisi Radio Live. Mudhanya ni mwondheni na mweni witu eta wa Kawala Boys Band. Kawala Boys Band, kana izitwa ilake original Oscar Mutuku. Na tutene so nena na Kawala, na tutene so ulika kwake, tuambi ulika kwa YouTube tuizie Kawala nu na YouTube aende yata. Na tuanika YouTube ya Kawala Boys Band. Tuhithi ya channel chake avimwete June 11th, 2023. Views, total views cha channel chake ni 98,000 views. Total views chake ena video 212. Subscribers si 2,000. Tuligeiba ukwa Kawala Boys Band tuambe o subscribe to support. Aini maitu support ya numitu utoke liye alame baande. Na direct to Kawala Boys Band kana mondoi Oscar Mutuku. Oscar, karibu. Asante. Tutabie Oscar umetaba, usiai weba na netwewewe na notabia kidogo. Jani ya kuya one ya winning. But first, tutabie Oscar umete ngaliko siyeba siwa kamba. Umetaba kuwene, kuwe ya matikiwa. Bandu wetu wa matiliko. Saitu nena uwa matiliko. Matiliko, bandu wetu wata. Matiliko nene? Kawala. Kawala. Oh, we did it, bandi ya kuni asaidi ya kwenyu Kawala. Ni watu ine. Na, musesi ya mwedukezi ya wasisi ya, hii ni maitu umo kamba ingi meita kwenye nana wala maumi ite nituwite zidwicha ume, nituwite, nituwite yata, nituwite kidhungo, nituwite usui Kawala, tunai naba, ungewe ita wakabati. Na naingi. So, yonia, aini wakaba mea yita ni asa sana sana. Na pala maumete. Kawala, kwa tulabie uini waku, uini hata, nukuna gitaa, kata nundu yita boys band. Anuweze wadhi waku ni sekulo, ila cha katiendele tiwa. Ya, tea up and gospel. I'm sorry, tea is ya, siya ufoka, kana siya urap. Nimini wa gitaa, watamundwe katombi, maima na aini alange. Katrabie wa mbeyo ndo wata? Wadhi nye nda mbeya. Na mbeyo watenewa. Wa mbeyo wana iwa? Na mbeyo wadhi 2022. Azia mbeyo tene 2022 na wakaute na wamundu wala wasi ya ilwa. Ibalawa mkila. So Kawala ya ambiye wadhi wake 2022. Nambika kwenye video siyana? Kwenye nambathi siyana? Nambathi ya umina genda. 19 songs. 2022 mbako mwundi usui miyake ya ni. So inambiyake ilikuma ambiye wadhi. Na wai nambandi nengi kanaki ya mitamu dhe? Ndwa nda live ingi iba anganga waku kuyidu. Aha. Live dati ya aini tamewa. Ila tuenda angamo nono ya maana kwa ngewa kuhiru wale. Eta wana? Mubainga. Mu? Mubainga. Mubainga. Mubainga bado yu mindi? Mubainga. Bagi ya geta wana Mubainga? Kalema. Kalema boys. Kalema. Ila isu yetu wangro kwa hata. Kalema boys. Okay. Na edha akumusi. Nani kimwa mwa wadhi kuweka ya kuwe ya matiliku kuleo kama bado kwa kuwa mpatia kuhuni kana tukambio suka wadhi. Uwese ini ingi mwa kama. Na inya inge, manjika la usha, kumeka la kule wikuweko kwe mazize kuweko wadhi usuki hawa. Mange mazize, yuku mwosi ni kwewe mbeza. Mambe yoko na life. So, mwosi kwe mbeza. So, we no game ya through wadhi. No kwe bae, lawe so the life wako na guitar, mean, waperform. Na yue, we package yeta hata pia, inya lama kuna solo, makuna rhythm, makuna kithembe. Mwakuna maybe ogita inge, maybe bass. Uwe juu kuna sekta iwa angitaka na nuna mbae umuteza. Yeah, mbae umu yungu nani. Uwe juu kene design ya kenu wa maria. Wenda ina we. Wenda ina na wendo kwea. Lakini nga mekona. Nuna mbae umuteza wadhi. I mean gita. But uka nga unenga na uka atani. Iye na wane wata. Na wadhi umwe waku, Kawala, kakatu ize vate, Tivani wanaku, wadhi umwe waku Kawala Boys Band. Kwaka, tuizika na entro kwati ya wadhi umwe, I think nwe kuna strike, tiwa?
I think to monetize it na ngoma timo kambio that strike ba kidogo kidogo ni kwa tewadi waka wala wita wako kola ngita by kola ngita ni wakuzu yuta wako kola ngita by mwene benji au oh pawa ina mutisia pando wako na ngita waka na wainia kuzu ni wazi uzuiki ni wazi ooooh ya na sabote ya tuwa nivu benji kwa kini wakitu miwa wazi waandiki kwa kato ite kwa kani ando ita wadhi unge wadhi unge wadhi kwa unge wadhi kwa Yesu wa nanebe Yesu wa nanebe nini ile gospel kia huu ni mwadha ya mpoka ila siya kato unge kwa kato ite kato iwe sama wako Yesu anenebe na wana wana meet your 4 days ago wana meet your 4 days ago Matuti wadi, ile recording ya nini? Ya studio. Weba. Wewe wadi. Ye, usini wadi ya nye. Uono mizo, the other day. Okay. Mkwune ya studio ba? Kuna nako, niyata kwa Iramix. Oh, Iramix, mama sako. Pipeline. Pipeline, I mean, kwa nani? Iramix, the dama, masako. Nani? Pipeline, kwa Iramix, etawa nani? Mwaleli. No, I don't know. Era mix, eh? Yeah. Okay. On your other team of Oku, my Nani no era mix, not at it. Team of Oku. Nah. Well, that is okay. Can you quickly do it above? Then that when. You only gonna make it a video, Timo? Yeah, it's like a video. It's like a video, no, what you know. So, when it's an internet, it's a quick ali, kiende na. Grow, eh? Na wana kama ni takaa vasi akatopi. Ni ni takaa vasi akatopi. Tuo. Kusini na wadi na ine na wadi. Okay. Ine moja kamba. Okay. Na yuko katika mbadi wambia wambia 2012 eh? Ah 2022 I mean I'm sorry. Wambia wambia 2022 no ya kuzipaye kulika wadi. Ne, kumada na ne pata mo na wadi. Lakini katika wadi me wewe maima. Aha. Webada amaima. Wanzo kama na amaima bantu ba. Aye. Mwanzo ndiye anaenda amaima wana kwa. Aye. Ndwadi ndanzi yake. Ndwadi ndanzi amaima yeye. Ndiye. Na amaima very sure ndo kama mpasa road. Ndo naike dai kwa muziki toa ile ombe la babu kidogo uko na amaima. Yeye so dimi ndo ya kwanza. You to easy katika wini wako. Nono tuona. Kwa hiyo kuiza bani onaikali uende na ugro. Sababu ina wako mwini na Tuacho biyake ele in the game. Onaikali, wende wanapia na kose ya kulika game one. You, ni mwango hewa yuna uwa, apart from, kuhina uwa, kanondo, haini ya ingi mwakamba, ni kanoma ya hina nesambaka the wena understanding zio ya music. Ni wabile kalandhi ukethi ya noka elewa worthiness, noka elewa worthiness ya noenda ata, nondo, I can see you are very young in music. Wenda ata wadhi ni chau kendo cha mudhema. Wakala ndhi uka soma wadhi nesa. Nikenda wambie. Kana nikali wambie no hende na kulani. Kaneza, wadhi ndo enda ya ni maringo. Kana kukwa ngome doge. Aha. Ni weta in terms of hundu wadhi ubanga. Wa like Ken. Ni kwa tia mnya personally. Ken wa Maria ni role model wa ingi sana. Na wabu izizia. Waiba ndo njena mwona ya kula ngita. Lakini mbandi nene mwona. Ikalite kwa miaka mingi. Juhu wasitia Ken, nikadeza ikalu before, nundu we nda kuna guitar, nda kuna solo, nda kuna rhythm, nda kuna githembe, we sana sana ya kukoya maybe na utunga. But you ni weta understanding ya kuelewa uwadhi. Uwadhi enyewe, kithembe kukuna wada, hata ilo kudoki kalikana na wadhi wakwa. Nundu kwenda. Nundu before we so ina wadhi with our work, you build akiline. Kwa kwatia? With our work, you work akiline. So, I mean, knowledge is your worthy. No, when I yo, can I know when they know me again? No, neither, I need it. Yeah. So, you say, you win a, okay, what about your worthy? But, okay, what about your worthy? But, you know, what about your worthy? But, now, okay, now, kill up, kwa. You, while you package, yata.
Hello, man. That's good. You like Kawala? Uh-huh. We're not doing Bangladesh. Okay. So Kawala, and my rhythm, my guitarist, my rhythm, my bass, my solo, my kitembe, na kila kitu na ini. Kila kitu yako na imi yo. Imi yo ndwe na yo. No, we get all combo. So you get all combo, imi yo na bado yewe ba to kumi. So in short. Wo walika stage we ba ugu ba karidi mwa kuna wana yoke okay amini okay wo kuli hapana mungu ongea wadi wa kwa nenda huko nipo yuwe mwene ta leader ta mwene Kawala Boys Band ta leader wewe mwenyewe yuni wewe ta utongozi wa mbandi ya kuyu as a leader na as a young growing I mean mundu we ani tena yuko enda ina na vision na mbandi nene uso bikabala uendete kana kila kia kile ni uso kiate bo mwenyewe ena jisu ya lead ando grupu zu ya ando na maybe kuma manage I think nipe dhana problem hai pae dhana dhina ku lead ando ku lead ando mangita na kila kingito wande ok wambia wadhi wa wendie kuma tena kuma we munini lakini direct ila kuyambe kulika studio alikitambi nikandoe leo wadhi producer kwa wadhi ukuna uona ni alikita ya 2022 mwai wakana 2022 mwai wakana so kuko wiko mtho 2024 mwai wakatano that's it's no miyake li kamili na miyake zi li ni enough you know this is a you know field na tuke tuwaza no field ya competition nundu nitu kwenda Kawalai wiki atiwa nitu kwenda wanakunu kwenda Kawalavu mekela bandu. Do you think me I can know a learning enough to make you maybe compete na ekandika google wa compete on and wangi mo mambi au miaka 5 we ombe wa ndo mambi yetene wakwela na kusisi yako ku uzukumeta na sabio not na ndene ona ndene za na we got it industry 2 years. Okay, ngokuli ukuli yingi a bit disturbing, eh? Okay, we miaka yana? Yeah, why? Eh. 19. We miaka 19. Ane, nambadi 19. Na we nambadi 19. Na we kalite in the stream 2 years. Yeah. Which means wabe ye kuina we na miaka 17. We are na ID. We na ID. Yeah, you na ID. ID, you said that. Not that. Not that. Oh, you met the other day. So, when did school you make? 2018. So, 2018. We make a 17. Tiwa. That is 2019. So, we make a 16. Tiwa. Directly ka music kwa cha ndwende na school. Wacha wewe ndo likawadhine. Wadhine zivuma tena mono. Wadhi. Na ndwai kalambi uka cha bado wana mbo likawadhine ndo kena mbo ndia school niki another knowledge. Jaya se ndende. Ndende nige wawo wadhine. Ha, wadhine direct. Na uwe uka na miyake suwe kalete wana wadhine yo future yako. Kabisa kabisa. So ni kuiba ni kumanage ya kabisa mbo. Kila kitu tuna. Oh, you know na bandi hawa ya tuwa ziende nesa. Eh. Mundu wa nadi na wajewa bandu kwa hele ya umela mundu. Haka iba wadhi. Mashabiki, my fans, na followers ya Lasalo comedian, Lasalo creative, then watisi. Tena young upcoming stars na tu motivate. If you have something, katu motivate. Namba ningu iki ya bau and nikiandawe sithi ya nitoa teza nyatu na mungui Kawala na nikiandawe sithi ya tuino wana go na hituwa endelea na uthuthanya. So wambia wumite we miaka 16 skulu na wambia industry miaka 19. We miaka 19. Ndwa ona no usioka amba ikala o industry yuka interact na ini ya inge ya ini ya nene nikiandoka elewa game nesa. Nonu game wipanga wapando. Kana tukuwa na wambia yata ni wambu waste a lot of energy. Because so la kila kila kende and the year and I'm bearded eh yeah nani za le we the nine angere mon eh na ndugu ana you been maybe sai pemba di mbadi zia ku mbinge na sisi
na zaba za kumbinge kala ni cheke kawala na iwe kazi te nuloko motivate ya kwe pushu mm-hmm. Yani uloko ya ukuya let's go enda we enda enda tuiko nyanyi enda ane kazi te nwe enda ane kazi te. Okay, so apart from music bayo ndongeweka hapa bia nguna biashara ringi hai no wadhi na okay. And I don't know top perform ya cha dene. Ana? Chini cha adiro abangi ta rambe ingine ndao amiyo. Lagi ni aleo kadesa. Wa mo wa amiyo ye. Bezi ya umale ingine ndao. Okay, na munda tumia wa ila chauma. Da chauma. Mwagi wa ngita ya mwini lazi umi. Kwa ni nko chaumi ya mbezi ziana kwa uwa uya ngita ya mwini. Kwa umi ya mbezi lazi umi ya na, you know, okay. Better life mbandi ya wane ya robo. Ndwa ya beta ambuasu. Ani ya samu ila siwa zero kunuweza nroli ya kwewa. Lakini vecha, atika lamba ya ngele mwini ya na mama tukwe kumi. Cha rambe. Mwaka meiyo. So wenda nda mbandi ya kwewa. Nusio, wena vision and I like that. Nipata nandu metu maana imwana, tietu maana. Na kawala boys banda yende kweta na ile kweta young ile hata young kawala boys band but no endenda sana nipata na spirit zwe nayo nipata na mungu kazite nipata na mungu wenda wala nitenda nipata na mungu wisi undo ekwika kawala kwa tutabie ne nota pia mwezi kisa na msiasia wa la salo comedy la salo creative. Umotabie kawala atubangie chao kuma yu na maybe in future bandia wanaenda ambazo bado ninye video. Okay. Wanda ambunye video video ya wadhi wa specific na mpati si wanda isi kumi ya kenda uwa kwa langita uwa okay. Ni wako enda unya video. Wina budget. Kitu kana. Okay, katika kule kana ina budget. Sa hine tu ita. Mashabiki. Anabe shabiki utuwa nyotethi. Ano utuwa nyotethi ya kawala. Tabo. Ito zibau. No link up na wanga ukwate. Na mbwe kawala. Nikenda tukaita. Unu utuwa nyotethi ya. Mbani eno. Tukaita. Kanano yukile. Kanano yume kendo. Kanano. Ukamba no besa umela okendo kekwa tuwa. Ndeto loro nyotabia shambiki. Apart from yuku ya gitaa, nitao you to expect kumabalame kawala. Kawala atuye chao in future. Yani, bandi ya waya wata mingyo. Ikeza yeto fauti na bandi ilingi. Ikeza yeto fauti niki. Nenda wuna zindu sea wondo wawo. Yuku atubangi kwa ndabia yuku bangu wawo kuna zindu tofauti. Ndu. Solonga si unameiyo to kupanga dansi siye banga wa. Yani uwe the mbadi. Yani mbadi ya nandai ya. Uwe the mbadi ya nangihudia. Okay. Uma school wa beya umia school 2019 na walika industry ni direct. Azima kumosi kendo miwata. Ambeye ni sawa yu. Mundo wana ni ingima ya rewege na mwamuzi na male. Na zo mea nezi aje, dina na hivi ila nyambia. So kwa nyubi anu, maa tewe kine kwa chawini. Amale. Ma brothers maa kuka na. Na maango. Maa ziyama hii kwenda ina. Lakini ni uo kwenda ina. Okay. That's good. Musia isi hama dhugisi ya wala salo comment, la salo creative pa utisi au mbendi ya nene watisi radio life. To sisi tulikeba hukwa mundwe kawala boys band kuma ngalikosia wambia matiliku matiliku eto wa Oscar mtuko kuma ngalikosia matiliku ni kijana kika site ni kijana kiende wala kiende te ena vision na kumi ambadhi ya kumi ya kenda within one lika industry ti kendo kidogo ili kendo chao nenguenda ya na kendo chao kuna kia moko meanwhile Tidiane in the next video with the next artist. Nikienda tu izie, ukamba kuitawu, nukamba kuwemeitawu.